Hello guys, welcome to this video. And guys, leo niko hapa Maasai market. Bado naendelea na town series na nataka niwatembeze kwa street na wapeleke kwa shops za hapa hivi muone vitu wanauza. Like unazaona venye street iko fit, yeah, unazaona vitu zinauzwa hapa kando. So nataka niwapeleke kwa hizo shops zao muone vitu zenye ziko ndani. So let's enjoy the video till the end. Thank you guys for watching this video. Nawapenda sana na pia naomba Mungu awabariki sana guys. Don't forget to subscribe to this channel, leave a comment and also share.